Zeba Gibi Bokamano. BBI. Sisi, kama watu wa Homa Bay, tumekuja hapa kuona wenyewe kama watu mpwani iko BBI, mku BBI. Watu wa Malembe, Gibi, Kakamega Gibi, mimi natoka Homa Bay. Na nimelete salama nyingi ya nasa kutoka Homa Bay. Na watu wa Homa Bay nasema, the way is Raila, Amolo, Odinga, na Kalonzo Musyoka. Tare nane, Uhuru ije, Raila ndani, Ruto ije, Stephen Masioka ndani, Naweta ndani. What is important for us is to make sure that we adopt polling stations. That unalinda polling stations, the votes yote, kama unalinda ngombe. Unasikia hiyo? So that we can be able to be free from these problems we are going through in Kenya. Asante sana. A special request, Governor, ngoja kidogo. Haya, BBI! Tuseba kibi mbokamano. BBI! Mimi, jina langu ni Cyprian Awiti, Governor Homa Bay. Tumekuja hapa na watu wote Homa Bay, my women rep was here, MPs kutoka Homa Bay were here. We came here to see watu wa Masai na 78 juu ya BBI. We have listened, we have taken note the major issues of BBI for Masai. We also came here as a support kama governor yangu hapa tonight, rafiki yangu sana. He told me, Cyprian, lazima kuja Masai aona wewe, sindio? Nimekuja au bado kuja? Haya. The main thing about BBI, the marginalization of Masai, BBI itaweza fanya maneno yote huko. Mbili, mambo ya land, tumesikia hapa maneno, BBI itafanya. Mambo ya positions, sindio? So that people Masai lazima kuwa kwa table, high table, when Kenyans are sitting there. Baba itafanya hiyo. Unajua, nyinyi, you're very lucky. Baba has been with you for many years. He has supported you kabisa. And he's in the BBI, top on the BBI. So your all problems are sorted. When you see Raila Odinga in this thing, maneno ya Masai yote are sorted out. Sindio? Last, we want in the county to give us their feeling, what they want us to do for them, what is it that is not done.